Uliza hiyo swali vizuri. Tunataka hii maneno ifike kwa mindi. Uliza hiyo swali vizuri. Mimi nauliza kwa nini Miraa hairuhusi kwenda Mombasa by train? Na Miraa inaruhusi yangu kwenda wapi? Kwenda Somalia na ndege inaruhusiwa tulime serikali inataingianga pesa, Kwa nini mimi ni nyimwa haki yangu kwenda na Miraa yangu Mombasa na sikuli ndani ya train? Kwa nini nataka kuelezwa hapa niko hapa SGR Nairobi Terminal? Niambiwe. Wewe tueleze kama Mombasa si Kenya. Na hiyo kwa list, haiko hata kwa list yao. Niambiwe kama Miraa ni drugs. Kwani Miraa ni drugs? Wewe, hebu pigia Omondi afunde. Miraa si drugs. Kama serikali ya Kenya imeruhusu Miraa, niruhusu pia niende na Miraa yako wapi? Mombasa na sifunde kwa train. Niruhusu Miraa yako ama niambiwe Miraa iliko Kenya. Kwani mimi niko Juba ama niko Sudan ama niko Tanzania? Rais juzi alikuja mbele akatuambia Miraa ameongea na sisi tumetengeneza soko nini. Kwani mimi niruhusiwe nisiende naye Mombasa by train? One train sio